sana. Amina. Amen. Basi asanteni sana. Naomba wakati huu tupate sasa kusikiliza neno la Bwana, na kama tulivyoimba, hebu tujikumbushe tena ili neno la Bwana likatufinyange wakati huu. Na Mungu alinipa ujumbe wiki hii kwa habari ya washindao kwa imani. Washindao kwa imani ndio ujumbe ambao nitauzungumza, na sura ya 11 ya Waebrania imejaa orodha ya watu ambao wakati nasoma habari zao niliendelea kuangalia jinsi ambavyo ni watu wa ajabu mno. Na nikutie moyo, orodha bado inaendelea. Orodha ya washindao bado inaendelea, na wewe ndio unayefuatia katika hiyo orodha, usipozimia moyo. Amina. Na ujumbe wangu uko kwenye sura ya 12 ya Waebrania, mistari mitatu ya mwanzo, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Twende pale Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Maandiko yanasema, fungua Biblia yako na unaweza kaandika, washindao kwa imani, those who overcome by faith. Maandiko yanasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Bwana alibariki neno lake. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu mbinguni, Mungu ketie mahali palipo juu, unayetupenda, utuwaziaye mema mchana na usiku, unayetupigania nyakati zote katika majaribu ya aina mbalimbali, unayetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Yesu Kristo, wewe ndiwe Mwokozi wetu, na leo tunaona habari zako, jinsi ambavyo unatupa mfano wa washindao kwa imani. Pamoja tunatulia sasa kulitafakari neno lako, ili tupate kuelewa yale uliokusudia tuyaelewe katika ulimwengu huu wa sasa tulionao, na katika mwendo wa imani tujalie tuwe washindi, nasi tuwe miongoni mwao walioshinda kwa imani, katika jina la Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba kabla sijaongea nisome pia waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 4 na wa 5. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ninatamani kuweka mkazo huu katika moyo wako kupitia ujumbe huu. Maandiko yanatupa orodha ya watu wengi sana katika Biblia walioishi katika Agano la Kale. Sura ya 11 wakati nasoma nikakutana na watu wengi sana. Wametajwa kwa majina watu 18, wanaume na wanawake. Kwa imani utamsikia Henoko, kwa imani utamsikia Nuhu, kwa imani utamsikia Ibrahim, kwa imani utamsikia Sara mke wake, kwa imani utamsikia Musa. Kabla ya Musa unamsikia Yusufu. Kwa imani utasikia Musa. Kwa imani unasikia wana wa Israeli. Ni kundi kubwa hilo ambalo ni orodha kubwa sana hapo. Kwa imani utasikia habari za kina yule kahaba Rahabu yule. Kwa imani utasikia watu wengi katika maandiko. Waamuzi wakatajwa kwa makundi.
wale wote 13, lakini wachache wametajwa pale. Wakatajwa manabii kwa kundi lote, wale walioandika vitabu vidogo na wale wa vitabu vikubwa, 4 kwa wale 12, unapata 16. Unakutana na watu wengi sana katika maandiko haya. Maandiko yanahitimisha hivi katika sura ya 11 mstari wa 39 hadi 40. Waebrania anasema, na hao wote na watu hao wote waliotajwa na ambao majina yao hayakutajwa, wametajwa kwa makundi, wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Maana yake ni kwamba ili wao wakamilishwe pamoja nasi. Dhambi ituzingayo kwa upesi, weka kando katika jina la Yesu. Vua chochote ambacho hakihitajika kwenye hii safari. Tembea. Ukikosa wa kukutia moyo, una mmoja, Yesu yupo tayari. Ukimpata shukuru Mungu, lakini bado yule mmoja yuko pale pale. Safari ya kwenda mbinguni sio lele mama. Mungu atusaidie. Kuna mambo 7 nataka niyazungumze kwa habari ya mashindano haya. 1, tupo kwenye njia waliopitia washindi waliomaliza mwendo. Nao wanashuhudia kwamba inawezekana na sisi kuwa washindi ndani ya agano jipya lililo bora zaidi. Jambo la pili, mbio zinapigwa na watu wenye stamina ya uvumilivu, stamina, wenye misuli ambayo anasema tupige mbio kwa saburi. Hizi mbio sio lele mama. Hizi mbio pia zinazungumza swala la maisha yote ya wokovu haya tulionayo. Yaani haya mambo tunayoshughulika nayo, tunaendelea kumtafuta Bwana, tunaomba, tunasoma Biblia, tunatumika, tunafanya hivi. Sasa mambo yote ya usiwe wokovu wetu, haya ni mwendo, tunaendelea mbele. Mungu akusaidie. Uwe na uvumilivu katika kutembea na Yesu wako wewe. Usimwache Bwana kwa sababu yoyote. Usirudi nyuma. Hata ukijaribiwa namna gani, itakuwa ngumu zaidi. Hata ukiteleza, inuka tena. Tembea, jikungute mavumbi. Na kuombea kwa jina la Yesu hiyo neema ya kufanywa imara kila wakati kwa jina la Yesu. Jambo la 3, mashindano haya ambayo tunatakiwa tupige mbio kwa haya mashindano. Mashindano yamewekwa kwa ajili ya wenye uhai wa kiroho, sio wafu. Wafu hawapigagi mbio. Wafu wanapumzika. Washindanao na washindao ni wale walio hai kiroho, ndio watakaojigundua kuna kitu hakiko sawa. Wapendwa, ninyi mashahidi, si kuna siku unahisi kama nahisi kuna kitu kimepungua, ngoja nifunge na kuomba. Siku unasikia kuna kitu, yani unaweza ukajipima, mbona nakuwa tu mwepesi, yani najiona kama kuna kitu kinapungua. Hicho ni kipimo kizuri cha kujitambua. Jambo la 4, washindanao na washindao katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu na Mungu mwenyewe ni mashujaa wenye imani iliyo hai. Imani ambayo ni imani kwa matendo, iko hai. Imani kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Wanatiwa moyo kwamba mbele yangu kuna jambo jema, mbele yangu kuna habari njema, mbele yangu kuna tumaini, mbele yangu kuna hatua, mbele yangu nitamwona Mungu. Huyu mtu anayeshinda yuko hivyo, ana imani yake iko hai, inachochewa zaidi uhai. Jambo la 5, tunashinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunashinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako anakuhakikisha kwamba wewe pia ni mshindi. Orodha imetajwa lakini haijaishia hapo. Tusimame imara kwa ushindi tukitegemea nguvu za Mungu. Jambo la 6, tunapiga mbio kwa spidi, kwa mwendo kasi wa Yesu mwenyewe. Kumbuka nilikwambia picha ulio nayo kwenye mahubiri haya leo, wewe uko mbioni, umezungukwa na mashahidi wengi, mbele yuko Yesu, na njia unayokanyaga pia ni Yesu. Maana nasema msingi wetu, yule aliyeasisi imani yetu na mwenye kuikamilisha, Yesu. Tunapiga mbio
kwa spidi ya kwake, mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Laiti ungejua, kijana unayenisikiliza, unavyowindwa uchakachue kwenye maisha yako, usingelegea tena. Maana kuna vitu vimeandaliwa, mitego ya kukuharibia maisha yako, ucheleweshwe kwenye baraka ambazo Mungu ameziweka mbele yako. Laiti ungejua, mtu unayenisikia, kwamba mapambano ni makali, mashindano yamewekwa, lakini ushindi ni halisi. Lakini lazima tukubaliane na kanuni za Yesu aliyeanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Jambo la 7, mbinguni wataingia washindi. Mbinguni huwa wanaingia washindi. Yeye ashindaye, Ufunuo 3:5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Ashindaye huyo, sitalifuta kamwe jina lake, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Ashindaye.